kuna watu nilikutana nao kwa barabara. Alafu wakanisalimia, wakaniambia mimi ni mjumbe namba moja Kenya kwa kuleta maendeleo. Hawa watu wa hiyo chama kingine ile ya Jubilee. Wakanisalimia kwa barabara, nikawasalimia, wakaniambia vile mimi ni mtu mzuri, vile mimi ni mtu mchapakazi na ati wangependelea mimi niende nifanye kazi na wao. Lakini wakanikosea, wakaanza kuandika kila bahari ati mimi nimehama nimeenda Jubilee. Ukikutana na msichana ya wenyewe kwa barabara na umsalimie, akisalimika hata kabla hujajua yeye anatoka wapi, tayari mikono yako iko kwa vaa ya kufukuzwa. Si ndio? Hey, mimi nakutana na hawa wanaume kwa barabara wanatafuta wafuasi yao, tayari mimi niko na mimba ya UDA, wanaanza kunitongoza hata kabla sijakubali. Walikuwa na mpango ya kufanya maneno ambayo Biblia inasema watu wasifanye. Si ndio? Nyinyi mkiona mimi, si nyinyi mlinipatia ruhusa ya kutembea na William Ruto? Bado mnataka nitembee na William Ruto ili tuunde serikali ya maasola, serikali ambayo itajali mtu maskini wa kawaida, ambayo inashughulikia mama mboga,